Yes, ebwana, mambo vipi? Mimi naamini kwamba uko poa kabisa. Nichukue nafasi hii basi kuweza kukukaribisha ndani ya Serash TV. Kipindi wani ni mtaa kwa mtaa. Langu jina naitwa Man Odo. Leo hii basi kipindi hiki cha mtaa kwa mtaa kinaruka hewani kwa udhamini mkubwa wa PR Paints. PR Paints hawa ni watengenezaji, pia ni wasambazaji wa rangi zenye ubora kabisa hapa nchini Tanzania. Wasiliana nao leo kwa mahitaji yako ya rangi zenye ubora kabisa. Yes, mada ambayo tunajadili leo ndani ya mtaa kwa mtaa toka hapa Serash TV inasema hivi. Unadhani ni kwa nini wazungu wanaishi maisha mazuri tena yenye mafanikio kuliko sisi wa Afrika? Unadhani ni kwa nini wazungu wanaishi maisha mazuri tena yenye mafanikio kuliko sisi wa Afrika? Tafadhali toa maoni yako. Drop maoni yako hapo chini kwenye comments ili tuende sambamba. Lakini wewe ambaye bado huja subscribe kule YouTube, fanya hivyo basi ili tuende sambamba. Mtaa kwa mtaa, twende kazi. Sister, kwa mtazamo wako unaviona, kwa nini wazungu wanaishi maisha mazuri kuliko sisi wa Afrika? Wazungu wanaishi maisha mazuri kwa sababu wanajali sana muda. Sio kama sisi tunapoteza muda kwa mambo ya kijinga. Mbongo kidogo tu akiporomoka, oh ameniloga. Muda mwingi anakutafuta hela akaanze kuangalia nani amemloga. Lakini mzungu waga haangalii hilo. Mzungu anaangalia muda wake wa kazi, masaa 6 akafanya kazi kamaliza kwa bidii tayari. Ndio maana sisi wengi tunaporomoka sababu ya kuamini sana uchawi na kupoteza muda. Kwa hiyo unataka kuniambia sisi wa Afrika hatujali muda? Kabisa. Lakini vile vile sisi wa Afrika kinachotuponza kama sio kutukosti ni kuamini sana ushirikina. Kabisa. Na ndio maana tufanikii. Ndio. Aha. Nikushukuru sana sister. Asante. Poa. Wewe unadhani ni kwa nini wazungu wanaishi maisha mazuri kuliko sisi wa Afrika? Ni kwa sababu wanafanya kazi kwa bidii sana, kwa kujitoa, kwa kujituma, kwa kushirikiana. Ndio maana wanapata mafanikio makubwa sana. Aha. Asante sana ndugu yangu. Nashukuru sana. Uchumi, yani uchumi wetu sisi na wazungu unajua ni tofauti. Kwa sababu mzungu cha kwanza, yeye hafanyi bila kuangalia mbele. Umeona? Ila wa Tanzania sisi, yani wa Afrika sisi tunafanya kitu ambacho cha hapa kwa hapo. Yani tunaangalia hapa, tuangalie mbele. Ndio maana wazungu yani wametuzidi sana kiuchumi kwa sababu vitu wanavyofanya hata bajeti zake anazoweka nini wanawezekaga ni kubwa ambazo zinaangalia sana mbele. Umeelewa? Kwa maana hiyo hivyo yani wazungu wametuzidi kitu kikubwa sana kwanza kwa kuangalia vitu ambavyo vya kwenda mbele sio rudi nyuma. Ah, kwa maana unataka kuniambia kwamba wenzetu wazungu wana mtazamo wa mbele zaidi, sisi tuna mtazamo wa hapa hapa tu. Amani. Ah, dai bwana bro nikushukuru sana. Ah, fresh bro. Kwa mtazamo wangu naona wazungu wamefanikiwa sana kutokana na ushirikiano wao katika kazi zao, kwa sababu wamekuwa ni watu wa kushirikiana sana. Na pengine zaidi kitu kilichowasaidia zamani kipindi wanatuchukua makoloni, walivuna sana vitu vyetu. Kondo vinasababisha hadi leo wanakuwa wapo juu zaidi yetu sisi. Ah, asante sana kamanda. Ah, poa. Kwa nini wazungu wana maisha mazuri tena yenye mafanikio kuliko sisi wa Afrika? Unadhani ni kwa nini? Sisi wabongo tuna tabia moja, wabongo tunalizika sana, lakini wenzetu wazungu hawana mambo ya kulizika. Ah, waliziki wanajituma sana au sio? Wanajituma kuliko sisi ndio maana. Ah, sawa sawa. Kwa hiyo ndio kuniambia kama sisi hatujitumi sana. Tunajituma lakini hatuwezi kuwafikia wao, na sisi kazi jeuri yetu sisi tunapenda kulizika. Ni kwa ndio kitu ambacho kinatushusha nyuma sasa. Ah, kwa hiyo kulizika mapema ndio kinachotucost sisi wa Afrika. Eh, iko ndo kinachotucost sisi. Eh bwana nikushukuru sana. Hamna noma blast. Poa pamoja. Hapo. Ni wewe ambaye una wazo pingine ungependa tulijadili katika kipindi hiki cha mtaa kwa mtaa. Unaweza kwa drop hapo chini wazo lako kwenye comment na sisi Serash TV tutalifanyia kazi. Eh bwana, mimi nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipochukua nafasi hii kuweza kukushukuru wewe ambaye umechukua muda wako kuweza kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mimi nasema asante sana. Lakini wewe ambaye bado huja subscribe, fanya hivyo basi kule YouTube ili tuendelee kwa sambamba. Until next time basi, mtaa kwa mtaa, Serash TV, Man Odo, nakwambia bye bye.